بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان كريم، رمضان مبارك، نفعنا الله ببركة صيامنا. وحشميوا وتقوفوا إسلام leo katika darasa letu kuhusu funga ya Ramadhan tutazungumzia kuhusu siku hizi kumi za mwisho wa mwezi wa Ramadhan. Fadhail al-ashr al-awakhir min Ramadhan, fadhila ya siku hizi kumi za mwisho ya mwezi wa Ramadhan. Kama hivyo leo ilivyo siku ya kwanza ya siku hizi kumi za mwisho ya Ramadhan, nimependelea kukuzungumzieni kuhusu fadhila na umuhimu wa siku hizi kumi za mwisho wa mwezi wa Ramadhan. Tatarattabu al-adid al-fadail ala al-ashr al-awakhir min Ramadhan, kuna ratibiwa fadhila nyingi sana kuhusu siku hizi kumi za mwisho wa mwezi wa Ramadhan. Katika zile fadhila ambazo zafahamika kuwa ndio fadhila za siku hizi kumi za mwisho wa mwezi wa Ramadhan, kunapatikana tahsinul azimu la khairat wal hasanat wal ujur, kuna kule kukusanyika kwa wingi kwa mambo mazuri, kwa wema na kwa malipo. Katika siku hizi za mwisho, hizi siku kumi za mwisho, ndiyo kunaonekana Waislamu wanazidisha kufanya jitihada, wanazidisha kufanya matendo mema, wanazidisha kufanya ihsani na wanazidisha kutafuta malipo kwa Mwenyezi Mungu. Wa fi dhalika iktida'un min nabiyyi sallallahu alayhi wasallam, na haya ni mafunzo kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Faqad wasifat sayyidati Aisha radiyallahu ta'ala anha, na amemsifu mke wake Aisha radhiyallahu ta'ala anha hali nabii sallallahu alayhi wa sallam bil ashr al awakhir, namna ya mtume, hali ambayo mtume alikuwa anaishi katika siku hizi kumi za mwisho wa mwezi wa Ramadhan. Faqalat Aisha, akasema kana nabii sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam idha dakhara al ashr shadda mi idhara. Umul mu'minina Aisha radhiyallahu ta'ala anha asema mtume alikuwa inapofika hizi siku kumi za mwisho wa mwezi wa Ramadhan, anafunga mkaba wake, anasere sentire yake mtume Muhammad. Wa ahya layalihi, na anahuisha usiku wote, yani masiku yote ya hizi siku kumi alikuwa mtume anasimama visimamo usiku. Wa ayqadha ahlu, na mtume alikuwa anawaamsha watu wake, jamaa yake, watu wa nyumbani kwake wasilale usiku mzima, isipokuwa waamke ingalao kuswali rakaa mbili, tatu, nne kuendelea katika usiku wa siku hizi kumi za mwisho wa mwezi wa Ramadhani. Kama ruwiya anhu annahu kana yajtahidu fi shahri Ramadhan bila ibadat wa ta'at ma la yajtahidu fi ghayrihi min ashhur, na ivo ivo imepokelewa kwamba mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam alikifanya ibada, alikizidisha kufanya ibada na mambo ya ta'a sana katika mwezi huu wa Ramadhan kuliko alivyokuwa anafanya ibada katika miezi mingine yote. Kwa hiyo mtume miezi maisha yake yote alikifanya ibada, lakini alikizidisha sana kufanya ibada katika mwezi wa Ramadhani. Na mwezi wote wa Ramadhani alikuwa akifanya ibada, ila alikizidisha sana kufanya ibada katika siku hizi kumi za mwisho wa mwezi wa Ramadhani. Na hizi ni fadhila kubwa inayopatikana katika mwezi huu wa Ramadhani kwa sababu ya manasibati yanayopatikana ndani yake. Siku hizi kumi za mwisho wa mwezi wa Ramadhani zinanasibika na mambo matukufu mengi sana.
وثبوت سنة الاعتكاف في ليلة القدر بالقرآن والسنة والإجماع نكاتك فضائل زنازو باتكانا سيكو هزي كومي زموشو نكوما إن ثبتك سنة يكفاني اعتكاف مسكتيني وكتفوت ليلة القدر نهي إمكودة كتوكا كوني قرآن كوني سنة نكوني إجماع ونواجووني وهي تعد خيرا من ألف شهر نهي ليلة القدر usiku huo wa makadara ni usiku ambao unasifika kuwa ni bora kuliko miezi 1000 yani ni bora kuliko miaka 83 na miezi 3 na siku kama 13 hivi ولم يروى عن النبي صلى الله عليه واله وصحبه وسلم انه ترك الاعتكاف في 10 الاواخر na haijawahi kupatikana hadithi yoyote ya kwamba mtume amewahi hata siku moja kuacha itikafu katika siku hizi 10 za mwisho wa mwezi wa Ramadhani illa isipokuwa in kana kharijan liljihad fi sabilillah isipokuwa pale ambako mtume alikuwa yuko nje ameondoka kwenda kufanya jihad kwa ajili ya Mwenyezi Mungu hapo ndipo hatakuwa kwenye itikafu lakini maisha yake mtume swaumu zote 8 alizoswaumu mtume alikifanya itikafu mtume katika msikiti na hatoke isipokuwa kwa haja hii kubwa sana ya jihadi na mambo kama yale وقد اعتكف صحابه رضوان الله تعالى عليهم اجمعين معه وبعده اقتداء به نما صحابه مungu awe radhi na wao wamefanya itikafu pamoja na mtume na wameendelea baada yake mtume kwa kufuata sunna ile aliyokuwa nayo mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama na hii hupatikana katika siku hizi 10 za mwisho wa mwezi wa Ramadhan na hii lailatul qadri yenyewe tu ni fadhila kubwa sana ni sifa kubwa sana kwa sababu kama ninavyofahamika Allah subhanahu wa ta'ala asema inna anzalnahu fi lailatil qadr hakika tumeiteremsha hii Qur'ani katika usiku wa makadara kwa hiyo usiku huo wa makadara ndio usiku ambao ndani yake kumeteremka Qur'ani toka kwenye lawhil mahfuz kuteremka kwenye samao dunia yote nzima alafu ikaanza kumteremkia mtume aya kwa aya na aya ya kwanza kuteremka imeteremka pia katika siku hizi 10 za mwisho wa mwezi wa Ramadhan ambayo inafahamika kuwa ni usiku wa makadara au usiku wenye heshima unaoitwa kwa Kiarabu Lailatul Qadr. لقد خص الله تعالى 10 الاواخر من رمضان بمزيا لا توجد في غيرها. Allah subhanahu wa ta'ala amefanya takhasusi kwa siku hizi 10 za mwisho wa mwezi wa Ramadhan mambo makubwa sana yale ambayo Mwenyezi Mungu hakupatia siku nyingine katika mwezi wa Ramadhan au katika miezi mingine. Waqad khasaha an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam bil a'mal lam yakun yaf'aluhu fi ghayriha. Na mtume pia amehusisha siku hizi 10 za mwisho wa mwezi wa Ramadhan vitendo ambavyo hakuvifanya mtume vitendo kama na vile katika siku nyingine ndani ya mwezi wa Ramadhan au nje ya mwezi wa Ramadhan kama kathrat al-jitihad sawa na jinsi mtume alikuwa azidisha sana jitihada yake ya mambo yote katika siku hizi 10 za mwisho wa Ramadhan kuliko katika siku nyingine yote فكان صلى الله عليه وسلم يجتهد بالعمل فيها اكثر من غيرها متومي alikizidisha kufanya matendo katika siku hizi 10 za mwisho wa mwezi wa Ramadhan kuliko alivyokuwa anafanya katika siku zote za mwakani تقول ام المؤمنين عائشه رضي الله تعالى عنها anasema mama wa waaminifu mke wa mtume Aisha Mungu awe radhi na yeye kana rasulullah sallallahu alayhi wasallam yajtahidu fi al-ashr al-awakhir ma la yajtahidu fi ghayrihi alikuwa mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam anajitahidi sana katika siku hizi 10 za mwisho wa Ramadhan kuliko jitihada alizokuwa anafanya katika siku zingine zote oneni mtume sallallahu alayhi wasallama alivyokuwa anaheshimu alivyokuwa anakipatia kipewa mbele siku hizi 10 za mwisho alikifanya jitihada za ibada na matendo na kila anuai yote nyingi sana kuliko alivyokuwa anafanya siku zote katika mwaka mzima fakana sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam
yukadha ahlihi fi hadhihi layali lisalati wa dhikr. Alikuwa mtumi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama anawaamsha watu wa nyumbani kwake katika siku hizi kumi ili waswali visimamo usiku na wafanye dhikr. Kwa hiyo ikiwa mtumi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ambaye yeye hana dhambi, ambaye yeye amesamehewa aliyotangulia na atakayofanya baadaye, alikipatia sifa kubwa, nafasi kubwa na heshima kubwa siku hizi kumi za mwisho wa mwezi wa Ramadhani. Kwetu sisi ingetufaa tufanye mara kumi zaidi ya bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Watukufu wa Islam, fahamuni kwamba mwezi mzima wa Ramadhani ni masiku makubwa sana, lakini siku hizi kumi za mwisho ni masiku makubwa katika masiku makubwa, ni yale yaliyokubwa katika kubwa, ni yale yaliyo adhimu katika adhimu. Kwa sababu hii mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam mwenyewe katuonesha heshima kubwa ya siku hizi za mwisho, siku ambazo miongoni mwazo moja Mwenyezi Mungu kachagua ili kumteremshia mtume wake Qur'ani, usiku ambao moja huo una utukufu, ukubwa, malipo, mzani sawa na miezi 1000 au miaka 83. Jameni Waislamu, tujikurubishe sana na Allah subhanahu wa ta'ala, tuzidishe sana kufanya jitihada ya matendo na ibada katika siku hizi kumi za mwisho. Hongera kwa wale ambao wamekwenda kufanya itikafu katika misikiti kwa kutafuta radhi yake Allah subhanahu wa ta'ala na kujikurubisha na yeye katika hali ya kuadhimisha na kutukuza siku hizi kumi za mwisho wa mwezi wa Ramadhani. Hongera kwa wale ambao hawakwenda itikaf lakini wajumuika na wale muatakifin, wao wakifanya qiyamu laili kila usiku na wakarudi manyumbani kwao mchana, wakitaka kubahatika zile fadhila za kusali sala ya sunna usiku wa mwezi wa Ramadhani. Hongera kwa wale ambao watazidisha jitihada zao kwa kufanya mkhairati na hasanati na kwa kutaka ujura kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hongera kwao. Atufanye Mwenyezi Mungu tuwe miongoni mwa wale ambao watazidisha jitihada zao za ibada na za matendo katika mwezi huu, hasa katika siku hizi kumi za mwisho. Atujalie Mwenyezi Mungu tuwe miongoni mwa wale ambao matendo watakayoyafanya katika siku hizi kumi za mwisho na yale walioyafanya tangu mwanzo wa mwezi huu wa Ramadhan yawe matendo yaliyokubaliwa na wapate thawabu yake. Atujalie Mwenyezi Mungu saumu yetu iwe saumu iliyokubaliwa na iwe sababu yetu ya kuingia peponi katika mlango wa Rayyan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.